Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati wameshiriki zoezi la uchangiaji wa damu salama kwa hiari, ikiwa ni moja ya lengo la utume walilojiwekea la kuwahudumia wahitaji na wenye shida ili kuwapatia mahitaji. Mratibu wa damu salama kanda ya Mbeya Bi Latifa Nyakunga akieleza lengo la kuendesha zoezi hilo amesema wameguswa kufika kanisani hapo mara baada ya kupata dharura ya upungufu wa akiba ya damu salama katika hospitali kuu ya kanda ya Mbeya. Lengo letu kubwa ni kwamba tulikuwa tuna dharura ya uhitaji wa tiba ya damu. Kwa hiyo tukaona tuje hapa ili tunaweza baada ya ibada tutapata waumini ambao wanaweza wakajitolea damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa ambao wako mahospitalini na ambao wana uhitaji wa tiba ya damu. Sasa hivi inapofikia mwezi wa 12 ambao ni msimu wa sikukuu na ni msimu ambao shule na vyuo vingi vya kati huwa vinakuwa katika likizo, huwa tunakuwa na upungufu mkubwa sana wa damu katika benki zetu za damu zote, benki za kanda, benki za mikoa pamoja na vituo vidogo ambavyo vinahusika na utunzaji na ukusanyaji wa damu. Bi Latifa Nyakunga ameongeza na kutoa pongezi kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwani wamekuwa wadau wakubwa katika uchangiaji wa damu na ushirikiano uliopo baina yao na kanisa la Waadventista wa Sabato ndio haswa umewafanya kuendelea kuendesha mazoezi hayo kila kunapokuwa na upungufu wa damu. Waadventista wa Sabato wamekuwa wakijitolea damu mara kwa mara na wamekuwa wakishiriki zoezi zima la uchangiaji wa damu. Tunawashukuru sana, lakini pia tunawaomba wasituchoke, waendelee kujitolea kwa sababu ni sadaka ambayo inatoka kwa binadamu mwenyewe. Naye mchungaji wa kanisa na mtaa wa Rwanda Meshaki Jackson Zilakwega amesema kama kanisa wanalo lengo la kufanya utume na kuwafikia wengi zaidi bila ya kuwasahau wale wenye uhitaji wa damu salama, kwani kwa kufanya hivyo wanawaandaa kumjua Kristo kupitia utume wa matendo ya huruma, hususan katika uchangiaji wa damu. Pia tutahakikisha kwamba vijana wetu, washiriki wetu katika mtaa wetu wa Rwanda wanajitolea na kuhakikisha kwamba wanafanya kwa kadiri inavyowezekana kuokoa maisha ya wale ambao ni washiriki watarajiwa na washiriki walioko tayari. Mzee wa kanisa Fred Bingibosa pamoja na mshiriki aliyechangia damu wameeleza jinsi tendo hilo lilivyowagusa na kuamua kushiriki kwa kutoa sadaka hiyo kwa wahitaji na kutoa rai kwa washiriki kuendelea kujihusisha kwa utume wa matendo ya huruma kila inapohitajika kufanya hivi. Hii ni njia mojawapo ya utume, kwa sababu hii kazi ya uchangiaji wa damu ni kazi ambayo inakwenda kuokoa maisha ya watu. Kazi ya utume ni pana. Unapochangia damu unakwenda kuokoa, na hivyo tunasihi kwa kila mmoja kama atafaa, wataona kwamba damu yake inafaa kwa ajili ya kuchangia, anaweza kafika, kwa sababu ni njia mojawapo ya utume na kuokoa maisha ya watu. Sote tunajua kwamba kuchangia damu ni sadaka, na sadaka inamaanisha upendo. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa upendo kwa ndugu zetu, kwa sababu damu hakuna kiwanda ambacho kinaweza kikaizalisha, lazima itoke kwa binadamu halisi. Kwa hiyo tunachangia kwa sababu ya upendo kama sadaka kwa Mungu. Zoezi la uchangiaji wa damu katika kanisa la Mbeya Kati limefanywa likiambatana na ibada ya shukrani kwa Mungu kwa kuwalinda kwa kipindi chote cha mwaka 2025 na kumwomba Mungu kuwaimarisha zaidi kwa mwaka 2026. Nikiripoti kutoka Conference ya Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.